Barabara ya Mbezi Mpiji Magoe. Hatari. Huwezi kuamini ni barabara inayopitika na watu. Ni barabara mbovu sana. Tanlodi mliangalie hili. Hii ni barabara mbovu, mbovu, mbovu kabisa. Huwezi kuamini kuna binadamu wanakaa maeneo ya huko. Kuna makolongo kubwa kabisa. Hujui hata njia. Gari zinaweza kwenda zinaenda upande mmoja, kila mtu anatafuta pa kupitia. Barabara ni mbovu sana, sana. Tan Road mlianga. Hiyo kusubiri mvua, sijui watu watapita wapi sasa kwenda kazini. Manake mabasi yanayokuja huko kwa kweli yanajitolea. Yanajitolea kuja huku. Kuja Mbezi, kwenda Mpiji Magoe. Au kutoka Mpiji Magoe kuja Mbezi, haya magari yanajitolea. Ni barabara mbovu sana. Sana, unaweza ukashuhudia. Hapo. Ni barabara.